Hii ni sukari sasa hii. Unaona sukari hiyo? Hapa naweka sukari. Hii sukari na kuwekea hapa. Shaona hii. Kwa sababu hii unaweza tumia mwezi mzima. Mwezi mzima. Wana vile la tengereza. Hii ni belasini. Belasini. Hii ni belasini. Wana hii belasini. Belasini ngapi? Hii. Hile ya 250. Hile kali. Hile napikiwa na blender hapo. Alafu, unachanganya. Unaona hiyo? Huu unaweka kando hiyo, changanya hiyo. Dalasini ya ile ya unga. Hiyo dalasini ile ya unga, unachanganya hivyo. Unaona inakuwa hivyo. Hiyo ni mdalasini. Hii sasa tangawizi. Hivyo hivyo pia. Ya 250. Ona, tangawizi unasagiwa hapo, unapewa hapo. Kwa tofauti na hii ambayo unaweka kwa blender. Alafu nayo hii unachanganya pia hivyo. Unachanganya hivyo. Hii naweka nje tu, sio? Eh? Hiyo. Hii fika hapo kama mnatumia vikombe tatu. Eh? Unachukua hii kijiko, nakuonyesha kila kitu. Ile unaweka kama unatumia vikombe 10. Hiyo hii watu na vikombe 10. Nakuwekea size. Lakini nje inaweza kama hii inakaa Unakaa mwaka msima hii. Unaweka vizuri tu. Usiweke kwa friji tu. Usiweke kwa friji. Mwaka msima hii unatumia. Uona hii. Hii ni cario poda yake. Cario poda hii. Gani? Cario poda yake. Cario poda hii. Ile cario poda yake. Ile ina unachanganya na kuja ile rangi nzuri ile ladha. Ndio hiyo unachanganya. Haya. Hii tumetoka hapo. Tumeingia kwa hii. Sasa hii Ora kazi. Sona hii ni mdalasini. Ni mdalasini. Ni mdalasini. Ni mdalasini. Hii inakuwa hivi. Ile nyingine ya unga. Unaona ile ya vijiti. Hii nguvu yake inakaa kiasi kama 50 na ndiki. Hey. Wow. Hii pia unachanganya hivi hivi. Chaona, unachanganya tu. Unaona sasa.
kwa hivyo. Bado hino. Shaona hiyo kazi. Kwa sasa hapa. Hii ni lipi sasa. Wana. Ili ile fresh. Luna gemsa geusa hii ni liki. Sasa hapa, changanya hivyo. Hii unaweza ukachukua, ukachuja, alafu kuregesha hapa. Hii. Unachuja, unaweka, alafu kuregesha hapa. Kama unaweza ukatumia hivi hivi. Kama ukachuja tu, kuregesha hapa. Acha kuchukua ile basha mzuri. Ah, hiyo ni kahawa. Nimenunua moja nyingine. Ushaona basi ile tangawizi, dalasini, karafu. Karafu yendi, karafu inaenda na uchungu. Inaenda na hiyo uchungu. Karafu yendi na hii. Hii ni tangawizi special na kupendezea mimi hii kwa wewe unasomanga. Lakini kawaida mimi nauza 2000. Wale wa jamaa wangu na kuja na watengezea mwana kisa mwode kutumile basha hile kuka rakati kuweke hiyo na chemisha dakika ngapi? Hii kwa kama na chemisha kikombe tatu natumia gesi na tumia maka yes. Natumia vikombe vingapi ndani? Tatu. Sasa angalia chukua vikombe vitatu ya maji. Vikombe mbili ya maji. Unaona? Weka hiyo. Alafu sasa chukua hii kidogo. Mfano kama hivi. Utapima tu kwenye gazeti, tunaweka gazeti tumpima hiyo. Usichukue yote, pima hiyo. Size kama hivi. Hiyo kwa kikombe mbili? Wewe fanya hivi. Utachemshia kwanza ile. Alafu test. Utaongeza kidogo kwa test mwenyewe. Kwa sababu ikizidi ukali, inaweza kuzidi ukali sana alafu unaona ile size yake hata mimi hapa upishi wake. Napika tu na size alafu sasa na test ile size yake. Alafu naongeza maji. Alafu naongeza mwenyewe sasa ile test yake. Inakuja hapo ndio hapo sukari yako sawa. Hapo ndio sasa unatumia. Na ile mambo mengi. Weka tu kidogo kidogo. Weka tu kidogo kidogo. Tayari. Kwa sawa kila kitu. Karafu unachanganya na kahawa. Hii kukaa pahali. Unaona vile iko kwa pahali. Usiweke kwa friji. Ukiweka kwa friji ndio inaharibika kwa haribika. Ngoja kuchukulia mfuko hapa. Wakati alafu. Ukipata lelo ni mzuri. Nini? Lelo ni mzuri. Lelo ni nini? Ile karatasi ya lelo. Nylon. Hapo tabeka. Mzuri, sawa. Sabu hii sio hii stay pools. Da hiyo. Unaanza hiyo. Tangawizi hiyo. Tangawizi kwa sababu kwako kule tulishakuwekea. Ndio. Naona hiyo kala hiyo. Ni ile cario powder yake. Na ile mdalasini yake. Sawa sawa. Shaiona.